Nama wa vunjiza tukufu wa Komo Magazine wa NRCG Parade Armo Elise ya Misambi. Nere humanye sani tu unumiru wake avanya umaha mengi mauka uolo beisukia leo suku mwesile al lehungia arma iportai yani ugu wa mungu be umiruno atoka ufanya ajali mana msona zi epoto za mwengi na umiru uomu kensili ya iportai ya ilise inelika deli koko la umiri. Babo harma mkabala unu na ikadi la polisi, na ikadi la polisi national au polisi municipal. Ya toka njema, wantu wa velehe na ikawa hili au wararu, wazwe wa shijia magari. Mana msijua mahonde nzia ya ungia umonu mwelise, ne nzia na mnaidi umariaba liliha. Tiongo kesi nyangu. Unu mwiru lo moka uolo nyangu hale, mso nazi, barnama, ziwa ole utisa tulisu harama. Manaka kushwa mwonsi ntini wako linda ta leo ya niwe hahumshukuri ya bwana mola kawasi ajali choko yonsi ya hijiri lele ukatuwa mba umiri uo uo zile razini wa harumwe shifande shanti suma maonu umiri yumoka ukawakana nguvu soko zonsi mwonsi sumiru wa leo unu. Awo alhamdulillah evoluwa makawaho za mtu, kawaguru mtu be jisti ufanya de dega materiel rio nao na wananya wa Swan Lake na anuidi wa mao wa anuidi wa mao wana mushi wa sumao mwono ihatwari. Alhamdulillah, wana wananya suneli kita upara zile razini, sisiju wa mehabari mnayo kamusinayo. Watuari manamsona, wafili zilo mazirai za umwiri, za midza, za mia kabisa, ibarnama jini. Watungizo watu kufuka toka waunda, haruma video ya twini. Bejusti lewa shirisha, zozili wa mbazi. Basana msona, inamna ilio wa ibarnama jini, hijiri yani, ili yasubu ibani, ili shuri mwiru unu wa shika haruma shivande shanti de alhamdulillah ikawa kuza mwanadamu de circulation kesi nje maworto regeza tu mba police municipal kamsimbali au police national au mje mwone na mna ili umare mso vito ya magari haruma mkabala unu mana umiru shuku balili ya ikote moja mamta ila onsinu uwea kasona ne bande mlongo juportai wa hungi alise. Alors, au jumelé, pour au moins ça, ni accident, des carreaux d'amtru, des chouchous, des mouiri ou monsi, panoui ou mariaving et lycée, ou à bande à rousse, on a mes portes à son électio, y a armes et chivant des chantiers. Avant de mourir, on va qu'un signe en goût, on a vanné ou à Kensi, son orcas cafété, on a vanné zuni ou cassis y a un guia, on a la semaine. Armazi, namangale utziro omiri uo na ipuwa ya mlongo wago msoelewa ya au haudubri ya usezoa bei kafsiju wa manantini wa ala au na hiyo aferilo muhimu sena unururu muha mbono jisha ntua rungama ukwantua mana silo ameheni balbal nyingi arma mikabala mengi na armansi hii ya aman na usalama wawo zibalbalizo kazilawa wala unururumu ha wala wawo hii informasyo seri ya kama ukwantwa uwashuka parendo hii hatuari msona hii puwa ya mlongu na mkale hili mana mlongu unwani na hii puwa ya umiri uwakensi wawo mlongu utu ujua urenduani uvingwa ushuka na umu uvingwa ushuka wapoto tia nwani ya sonele kiluna mauzi karishijua mayana kuna waka yasna wabanda huu wawarisi lawa harmo mkabala versi hashirisha tu amba ilazimu vuke wala mwari wakatila ukao mamtala onsini mpika sona na waelao juku sona yani statiri na hundo vano ili umaduana zonu wangi yao harma ili kari vano na ilisi ya msambu chukua mwishwande kansi yani bago.